Shira, tunaendelea hapo kwenye kwamba report. Sawa tukishia moja kwa moja lina hapo. Sasa unje. Mo. Unje na bara. Rekodi na usha moja. Salama iwe kwao na iwe kwetu sisi sote. Na bado tuko hapa ndani tukiendelea na ibada ya ndani. Baadaye kidogo tutaweza kwenda pale nje kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa hapa nyumbani. Lakini bila shaka kesho itafanyika ibada pia ya kuaga kule katika viwanja vya Mgaro kama sikosei. Lakini kwa hapa nyumbani tunaendelea na ibada ya faraja kama nilivyokuisha kusema pale awali kwamba tumeanza ibada ya hapa ndani
ya neno na maombi, lakini muda si mrefu tutaelekea pale nje kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa hapa nyumbani. Labda kama kuna taarifa nyingineo, ni muombe kiongozi wa familia aweze kutupatia ili tuweze kuendelea na ibada. Asante, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Wenzetu wa upande wa JWTZ wanafanya zoezi moja hapa sasa hivi, wanachukua kwa sababu meza haiwezi kupambwa, kwa hiyo wanachukua jeneza kutoka meza nyingine ili itolewe nje kwa ajili ya kupambwa. Alafu baada ya kukamilisha kupambwa, ndio tutafanya utaratibu wa kutoa sasa jeneza kwenda nje, alafu tutapaka nje kwa ajili ya last respects. Kwa hiyo naomba kutumia radhi, naomba tuendelee kuimba taratibu wakati wenzetu wakiendelea na zoezi hilo. Za tena amuru utu ondolea, utu utu ondolea, ah utu ondolea, utu utu ondolea, ah utu
Thank you.
sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema tutaketi je pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee wapenzi na wasili tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu Bwana chuki kati ya waumini wapi upendo upendo ule wa kwanza kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema tutaketi je pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee wapenzi na wasili tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu upendo huvumilia
Dieu capable, les dieux vainqueurs, Jésus le puissant, cueillir. Jésus, notre Dieu, il est Dieu tous les jours. Sifa yako matendo yako ya ajabu nikitafakari ulivyofanya natukuza Yesu umeponya maelfu umebariki maelfu nikitafakari ulivyofanya natukuza Yesu haleluya. Alléluia, aimé, amen, oh, alléluia, alléluia, eh. Alléluia, Osa, alléluia. Bosi. Bosi, bosi. Masikia. Umepata shilingi ngapi hapo? Sasa sikia. Stoe kwanza hiyo. Na maana mpango wa kuishia, yani wengine nao kesha hapa. Ana kuishia sasa hivi muda si mrefu hapa. Sema sasa angalia mazingira kutoka hapa. Maana shoot hapa. Tuko live kiangalia YouTube hapo utaona. Eh. Sai di me, ni si cura.
Mwokozi wangu, nishike mkono Yesu wangu. Mkono huu, shike nisianguke. Najiona kuwa mnyonge, mguuni mwako. Neno lako Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba.
Thank you.
Vai, vamos lá, cuida, cuida. Tá chuva ele pede isso ninguém. Passa. I'm gonna go to the hospital.
rafiki. Maisha ya duniani sitokuta, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Thank you.
Lango, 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 Yesu ndiye, Yesu ndiye, lango hata sasa wazi kwa wakubwa, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, lango, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango nili wazi, hili ni lango la raha, ni lango la rehema, kila mtu, kila mtu apita jonzi tena, lango, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 ili tutatua mizigo tulio, tulio chukua. Kwanza tutavikwa uzima, lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango nili wazi, iba ndugu, iba ndugu, tuingie. Lango halijafungwa, likifungwa, likifungwa mara moja, halitafunguliwa. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni liwazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuanze ibada yetu hii ya kuaga mwili wa mpendwa wetu Benjamin Noah Msuya, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tutulie tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa rehema, asante Mungu kwa ajili ya
mchana huu ambao umetupa kwa neema yako tu e Bwana. Hasa e Bwana umeamua kutukutanisha katika hali e Bwana ya majonzi kwa kumtoa mpendwa baba yetu Benjamin na Msuya kutoka katika maisha haya. E Mungu tunakushukuru kwa kuwa wewe ndio uliyesema tushukuru kwa kila jambo. Na si Mungu tunakushukuru kwa kuwa ulitupa kama sadaka na vivyo hivyo umependa kumtoa kutoka maisha haya. Katika jina la Yesu Kristo Mungu tunakushukuru. Nasogea mbele zako Mungu nikiomba utakaso kwa namna yote ile e Bwana. Kwa namna yote ile ambayo Mungu tumekukosea kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Tukakupasisha mara kwa mara tukastahili adhabu yako. Yamkini kupitia ile e Mungu. Yamkini dakika moja tu tumekutenda dhambi. Uturehemu e Bwana. Utusamehe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inani na mema mchana leo itunenee mema na kutuosha dhambi, uovu na uasi. Katika jina la Yesu Kristo utakase e Mungu Mwenyezi, kwa kuwa wewe unapendezwa na maungo yaliyo safi. Maungo yaliyo safi ni moyo ulioponeka pindi usikie hapo neno lako. Katika jina la Yesu Kristo hai utangulie kwa ajili ya ibada hii e Bwana. Utukufu na heshima, enzi na kila uweza vina wewe. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Tutaimba wimbo karibu na wewe. Vitabu vyetu vya Mwimbieni Bwana namba 309, lakini kwenye tenzi utaangalia kwenye tenzi karibu na wewe utaupata. Nambari
mashakani, mashakani, niwe karibu na wewe, karibu na wewe. Ukome hapo. Basi wapendwa katika Kristo, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuhuzunishwa na huzuni ya kutwaliwa kwa baba yetu mpendwa Benjamin Noah, ambaye Mungu amempenda kumtoa kutoka maisha haya. Neno la faraja, mkumbuke Ayubu yule mtu wa Mungu, jinsi alivyosema alipoondokewa na mali zake zote na watoto wake wote. Ananukuu akisema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hata alipojaribiwa kwa maumivu mengi, alisema tumepokea mambo mengi, mambo mema kutoka Bwana. Je, hata yaliyo machungu hatutayapokea? Basi ninyi mmesema kama yeye, na mtamuone jinsi Mungu atakavyo badili huzuni yenu kuwa furaha. Mungu atawaacha kamwe wale walio wake, hao wanaomgojea anawapa baraka na wokovu. Ndiye mwenye kusifiwa juu ya yote. Tuombe. E Mungu yetu wa mbinguni, tukushukuru kwa kuwa umewahurumia watu hawa, kwa kuwa umewaimarisha wakati wa uchungu na mahangaiko. E Mungu mpendwa, kwa sababu ya shida hii ya kuondokewa na baba yetu, na kuondokewa na babu yetu, na kuondokewa mama huyu ameondokewa na mume wake mpenzi, umjalie mama huyu e Bwana na watoto wake, wajalie kukaa pamoja na wateule wako mbinguni kwako milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu ashie na kumiliki pamoja nawe, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, daima milele na milele. Amen. Namba 155. Fungu moja, alafu tutapata utaratibu kutoka kwa kiongozi wa familia. 157, sorry. Alafu fungu moja tutapata utaratibu kutoka kwa kiongozi. Jini ni mbinguni kwa Mungu, hakuna mabaya na shida, waongofu wengi wamejaa, wanao
hapo karibu kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wa familia, waongozaji wote, ndugu wa familia, wana familia, ndugu waongozaji wote, tunaingia katika hatua ya kutoa last respect kwa baba yetu, mpendwa wetu, ndugu yetu, my general Benjamin Musoya sasa hivi.